mtu apate kufa hali ya kuwa ni muislamu, asidku maa Allah, awe mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana sadiqan maa nafsihi, yeyote ambaye atakuwa ni mkweli pamoja na nafsi yake, ni mkweli pamoja na watu hawadanganyi, na ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, atapata dhamana ya kufa hali ya kuwa ni muislamu. الله سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين أيني أمام اليوم وامين الله مكام صادقيشا متموك نمك وتياري كفات شريا ذاك اتقوا الله مجاني الله وكونوا مع الصادقين نموه بموجة نوكويل hawa kweli ni wakweli wa hali gani. Kuna maeneo matatu ambayo kila Muislamu akiyatimiza yeye ni mkweli pamoja na Allah. Allah aliposema na muwe pamoja na wakweli, muwe pamoja na wakweli katika maneno yao, na muwe pamoja na wakweli katika vitendo vyao, ndicho kinachokusudiwa. Na muwe pamoja na wakweli katika hali zote, mkizungumza muwe wakweli, na mkitenda muwe wakweli, na hali zote zinazo wapitia za maisha muwe wa kweli. Muislamu anatakiwa kuwa mkweli wakati wa dhiki, na anatakiwa kuwa ni mkweli wakati wa faraja. Muislamu anatakiwa kuwa ni mkweli wakati wa shida na tabu, anatakiwa kuwa ni mkweli wakati wa raha. Wakati mambo yamejifunga, Muislamu anatakiwa kuwa mkweli, na wakati mambo yamekunjuka, anatakiwa kuwa mkweli. Wapo baadhi ya wanadamu unapomwangalia shakli yake, appearance yake, unamtafsiri ni katika watu wa peponi kwa namna alivyo, lakini vitendo anavyovifanya vinamtoa na kumuweka katika watu ambao sio wa kweli na ni warongo. Muislamu amehangaika kumtafuta mtoto miaka 7 miaka 8, aenda kwa mtaalamu mshirikina, aenda kutafuta mtoto. Huyo ni Muislamu ambaye akiswali mara 5 kwa siku anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu peke yake ndiyo ambaye tunakutegemea kwa shida zetu zote na haja zetu zote. Kwa jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah, anakwenda kwa mwanadamu afanye ushirikina. Huyu ni mlongo. Ni wangapi waongo katika wakina mama? Anavaa niqabu, anavaa mavazi ya kujistiri, ukimtizama unasema masha Allah, lakini akijificha anajipiga picha za uchi, kifua kipo wazi, vipuli viko wazi, mapambo yapo wazi, anayatupa Facebook, anayatupa YouTube, anawadanganya wanadamu ambao anaishi nao katika jamii, lakini mapambo yale anadhihirisha kwenye ulimwengu. Ni mara ngapi vijana na mahtimaya utokea wazee waliyemshiba Allah kwa madai yao, wanapojidhihirisha kwa watu ni watu wema, lakini wanapojificha wanafanya makubwa sana. Akijificha anatazama picha za uchi, akijificha mziki ambao hawezi kusikiliza kwa watu atausikiliza. Huyu ni muongo kwa Allah, anawakadaa wanadamu, lakini Allah hadawi.